Kaka. Kaka. Vizuri nimekuona mdogo wangu. Mambo yote nimeshamaliza huko ndani. Kwa hiyo usiniangushe. Kwa anabidi na masomo. Zingatia unachoambiwa na walimu wako. Sawa kaka, hamna shida. Unielewa? Nakutakia masomo mema. Hansi, mbona upo nje na unaonekana upo deep sana kwenye feeling wakati klasi lecture zinaendelea. Ni kweli kipindi hiki ni kigumu sana kwangu, nadaiwa ada na kama unavyojua Jumatatu tunafanya mtihani. Nimejaribu kuzungumza na mama wangu, ameniambia hana chochote kabisa. Na hata mdogo wangu wa mwisho anaumwa sana. Hapo ninapoona nimetoka kwa register. Ameniambia hawezi kunisaidia kwa lolote. Ah, pole sana. Na kama ulivyosikia kwenye tangazo la mwisho la mwazili, alisitiza sana kuhusiana na ada. Na akasema kwa mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa hajakamilisha ada kwenye mtihani huu haruhusiwi kabisa kuingia kwenye chumba cha mtihani. Michael, ni kweli kabisa. Lakini kimbilio langu la mwisho lilikuwa ni Ashura. Na Ashura ndio hivyo tena, sipo naye tena. Nashindwa hata jinsi ya kumwingilia, sidhani kama atanielewa. Lakini ulikuwa na ukaribu sana na profesa. Kwa nini usimuelezee shida hii profesa naye akakusaidia? Ukafanya mtihani. Usije ukasap kama semester zilizopita. Nakukubali sana kaka. Nitafanya usemavyo. Naamini hakuna kitu kitakachoshindikana. Basi pamoja. Haina noma, lakini kukaa hivi umechili mwenyewe. Na ukiwa kwenye stress. Ukiwa kwenye feeling haifai kabisa. Sabra. Naomba majibu yangu. Kumbuka hubo menigubika. Tafadhali. Naomba jibu liyo sahihi. Moyoni niwe na furaha. Lakini mbona majibu yangu ni yale yale ya siku zote? Mimi nishakwambia, sitaki kuwa na mwanaume wa kategori kama yako. Sabra, nimeacha wengi sababu yako, sababu nakupenda wewe. Kumbuka, wewe ndio mwenye muonekano hapa chuo. Ni na muonekano? Sijui niwe na nini na sifa zote unazotaja wewe, lakini bado siwezi kuwa na wewe. Nini nikupe unikubali? Sikia nikwambie, hapa chuoni kuna wanawake wengi, wadada wengi wa staili zote, sijui Arabu, sijui. Tafuta mmoja wa kukukwamua. Sasa tuendani vipi? Wakati umefiti kwangu mimi. Sikia nikwambie Liti. Empambanie penzi lako kwa mtu mwingine na mimi nipambanie penzi langu kwa ninayempenda. Sijui umenielewa. Ila nini kinanifanya? Na nini kinakufanya wewe ushindwe kunipokea? Unanipenda sijui. Hayo makopakopa unajaribu kuniwekea mimi. Na Yesu kimpelekea mamako aliyekuzaa. Yaani upendo utazidi na watu watakuona wewe ni wa maana sana. Lakini sio niletee mimi. Sabra. Na tumeshaelewana mimi na yeye atula ndani, hatuendani na siwezi kuwa na wewe. Kwanza siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mwenzio nakupenda. Tafadhali angalia ni jinsi gani moyo wangu unaumia kwa ajili yako. Natohitaji kwako tu ni penzi lako. Naomba unikubalie. Sikia. Upo sawa. Lakini moyoni mwangu mimi sikupendi. Hakika. Mimi nimezama penzini kwa Sabra. Sikupendi wewe. Na naomba unielewe tu. Sabra kupendi. Sabra haipo tayari kuwa na wewe. Kwa nini usinikubalie mimi naye kupenda? Kwa hiyo my friend, sema kitu kimoja.
maisha chuo raha sana. Raha sana. Lakini kinachosikitisha ni kwamba kuna wakati mnaachana. Umeona? Huyu yuko kule. Hapo ndio inakuwa kazi. Inakuwa kazi. Inakuwa kazi. Leo natamani muda mwingine yani mwepo chuo pamoja tu nini umeona? Kwanza mimi nafurahi sana kitu hichi, yeah. Kitu kimoja. Kwa sababu tumetokea mkoa mmoja. Tumetokea yani wilaya moja, halafu kata moja. Kwa hiyo yani kitu kizuri sana. Lakini wengine wanakuwa marafiki huko katokea Arusha, unaona huko katokea Kigoma, kwa hiyo inakuwa sio. Ina maana mnapotoka shule kuna kupotezana. Sote sije mkapatana tena. Sote kitu kimoja. Rose. Babe. Sisi tunaonekana na huzuni sana, stress kibao. Shida nini? Nimeenda nikawaeleza, hakuna aliyenielewa hata mmoja. Ah. Kama unavyojua Jumatatu mtihani. Kweli. Nimewapigia simu wafadhili wangu. Hata wapokee simu leo siku ya tatu. Yaani hata sijui nifanye. Na msajili anasemaje? Yaani nimemfuata lakini neno lililoambiwa. Hey Sofia, naomba unisaidie unielekeze hapa maana lecture leo sijamuelewa kabisa. Kuna maana kwamba hujaelewa kuanzia mwanzo? Yaani mwanzo mpaka mwisho sijamuelewa kabisa leo lecture. Sijamuelewa kabisa hata kidogo. Ah okay, basi asante kwa kuelekeza. Na unajua kabisa leo tumeanza topic mpya. Topic yenyewe ni hapa? Yaani unajua mimi yani sielewi hata kimoja. Na kesho kutwa mtihani. Aisha vipi? Safi za kwako? Mambo. Poa za kwako. Swali. Swali. Kama kawaida. Kama kawaida. Mnakata kipindi uongo? Ndio. Mtumwa na vijiji. Eh, kama kawaida. Poa basi. Haya poa. Sisi zetu mbele. Tukiwa mkazi. Haya. Notes umejitahidi kuandika lakini kuna baadhi ya vitu hujaandika. Lakini inabidi kwanza uandike notes. Wakisoma. Wana university. Mambo vipi? Aisha, kwema? Sofia. Poa. Shai. Sofia. Pamoja na Aisha. Sofia. Mbona baada ya kufika mimi nimehama eneo? Nimetoka kule mkaja hapa. Kuna nini? Wewe. Magrupu ya kusoma si hapo mengi? Wewe umetuona tu sisi hapa, tu sisi, si magrupu mengine yale kule. Alafu sisi sio jinsia yako, sitoshi. Nenda kwa vulana wenzio huko bana kasome. Sawa, lakini elimu haina jinsia. Sawa. Hata kama hatutaki kusoma na wewe. Bana hebu ondoka. Tumeshakwambia ondoka, tukutaki. Bila kumbukeni. Nenda babu, hebu nenda, nenda. Unakuwa kinganganizi. Ila rafiki yangu nikuulize kitu. Mbona kipindi cha nyuma mlikuwa na urafiki sana na huyu kijana? Imekuwa kwaje? Eh, Aisha unajua unanichekesha. Kwa hiyo huoni kabisa utofauti wa zamani sasa hivi? Hapana. Sasa sielewi kwa sababu mtu mlikuwa mabest, yani hamwachani, kila kitu unachomuomba anakupatia. Kila anachokipata kijana anakuletea. Yaani uelewi kabisa huyo kijana anasumbuliwa na vitu vingi. Hivi uelewi sasa hivi shida alionayo na wewe? Au unaona ni chola chola tu hapa? Mimi siwezi kukuchola, nisipokuwa nilikuwa naulizia tu. Au nataka wewe rafiki yake. Basi ondoka hapa, aende mfuate huko sasa. Aka, wewe nisaidie tu mimi hapa niondoke, sio? Ukaona labda ninakuwa. Maana unakaa vile namtetea. Hapana.